sasa wewe nataka ni kuachie kazi moja ambacho ametenga sita yenge sababu hujui Kiswahili mengi mengi Kiswahili kazi yako ni kunyorosha ndwale Kipchumba, yeah. Stake ndwale, huyu yeah. Ndiyo ndwale. Sao. Kipchumba, yeah. Nyorosha kabisa. Okay. Hey, sao, sao. Ama chine nyorosha na usiogope. Mwachini wa ngalechu kibasi yari. Wewe, chemosi, yeah. Utusi ndwale. Utusi kabisa. Na usiogope, akijaribu kukuambia ile mambo ya ati mama yako. Utusi kabisa. Usiogope, unayasa hata ita mimi. Nyorosha. Sawa. Welcome members of the press. Leo tumeita hii press briefing. Na nataka ya kunyorosha Jubilee ama namna gani? Tunataka tunyoroshe leo na kabla sijaongea sababu niko na wasee wengi. Nataka mzee Kimosi aanze kwanza kunyorosha. Asante sana bwana chama. Yeah. Leo tumekuja kusema ya kwamba sisi kama wazee ya. Tuko ndani ya Jubilee. Na Jubilee iko imara kabisa. Hapana, wacha hiyo. Haikuwa hivyo. Lakini mnaweza kata hiyo msirecord to assume na tuanze. Sisi niende. Ama china ngiptangu sasa wewe ninategemea wewe. Wewe ndio striker yangu umebaki. Nyorosha sasa. Ndiwale mama che ya igouche mas. Nyorosha ngai kasa. Sawa. Ogot komi gine imi kokorge tarin yuna. Sawa. Nyorosha nai. Aya, anseni kurekodu yu. Ongelesha hii watu ya makasiti. Gongwe kabisa. Kiele itekemi nane? Hapo mande? Ya. Sema ukweli nyorosha. Kwane ama cha mwamande tagane. Ole. Kimi iten chubili. Kwa kwa tukul Jubilee. Ako kibuane tumamos kasarane. Apana ume wacha lari lari mado. Can you please lari matayo? Na nini mnyamaze? Can you stop the singing please? Stop the singing eh? Unaweza nani yako huyo mtu wako hapo nyuma? Can you cut the music please? Cut the music. Stop the singing ama mkutane please. Stop the singing sababu mimi ndio nimeita press conference. Stop the singing. Ama namna gani? Stop the singing, anagope siye, mimi nipaenda, nipaenda na alingini. Stop the singing, anagope siye, mimi nipaenda, nipaenda na alingini.